Uhuru Kenyatta leo ameongoza viongozi wa Jubilee kwa kampeni maeneo ya Meru, Tharakanithi na Kitui ambako aliendeleza mashambulizi dhidi ya upinzani akisema hawana lolote la kuwapa wa Kenya. Akiwa huko Meru, Rais Kenyatta amefanikisha kujiondoa ama hatua ya kujiondoa kwa mgombea huru wa kiti cha ugavana Kinoti Gatobu ambaye sasa ametangaza kumunga mkono mgombea wa Jubilee Kiraitu Murungi. Wewe achia huyu mzee baba amalize kazi. Mimi na huyu twende nyumbani. Baada ya miaka mitano nyinyi mshikilie muendelee huko mbele jamani. Na mimi namuhakikishia huyu tutampatia kazi ya serikali awe ndani ya serikali. Kijana ajifundishe kazi ya serikali. Si ni kweli? Tukubaliana tufanya kazi pamoja na mheshimiwa Kiraitu. They should not bring in issues of rigging. The people of Kenya will vote. And we want to tell them, we not only have a track record now, but we also have a credible plan to sell to the people of Kenya. And we are confident that this election, we are going to win by a bigger margin. In fact, we expect to win by a margin of 3 million votes. Let them prepare themselves.